Yeah. I wanna alama. Bada mi msanii nani atafunza jamii, bada hii kisanini lazima tu majani, bada hii verse mi wengi watanitamani. Tume survive kila vita, tuko alive doto akitafi, kingi pia kupita, shilingi pia natafuta, kushulika na biashara kumulika, niko imara kukwachahoe kila mara. Yeah, la bala man. Yo, nini unataka kujua kunihusu bana? Hata na mazee mwingilia session yangu bana. Nataka nimalize album leo man. Yeah, okay. Mimi majina ya government naitwa Kelly. Jina mbele lipo na mother na Buddha ni Macau. Mimi nimetoka Mombasa. Mimi ni original member uko fulani kabla tujakuja Nairobi. Watu wakatengeneza music nini kafika time. Najua tena watu lazima wa grow kwa sababu tuko Mombasa man. Na unajua Mombasa vile kuko ni ndogo. Ama vipi na si na ukoo ilikuisha kwa kubwa ikabidi tuamwaje tuisambaze. Hapo ndo nakumbuka kina hapo ndo nakumbuka Nguchi na Fujo. Nakumbuka vizuri ndo aliingia. Sikumbuki mwaka fresh lakini ilikuwa ni 2001 2002. Walikuja wakajiona na kina Keshaka. Kala Mashaka. Watu wakaanza kuishi pamoja huko fulani Mamoda Ndora hapo. Hapo sasa ndio album ya kwanza ikafanywa Kilio cha Haki. Ambao album ya pili kaje kafanywa Dandora Burning ambayo ilikuwa na kila mtu hapo sasa ndio katika hiyo Dandora Burning hapo ndo nilifanya song na Agano. Kushana si pishana. The heartbeat that I feel in my soul. Kilio ni Kisima Awards. Yeah, the song ilikuwa kali mpaka ilikuwa nominated kwa ni Channel Awards, eh, Channel Awards maze. Na maze, idea flani yo tulipeleka Homeboys. Homeboys big up ya kwa kutupatia works. Ilikuwa kwa ni tulitengeneza kipindi inaitwa Hip Hop Police. Watu walipenda. After kufanya hiyo nini yo tukapata pia radio. Tukafanya radio. Sasa after hapo sasa ndio afio kazi siwezi nikakudanganya maze nilikuja nikawa mlevu sana janga solo nilifanya vitu zangu solo projects kadhaa. Nilifanya song yangu ya kwanza, hiyo song inaitwa Mungu Yuko Juu. Ilikuwa ni kuambia tu Mungu nashukuru maze umenitoa mahali niko mimi hapo na nimerejea tena leo nilijua tena kutuliza wajachoka kutuliza wamechoka kutukimbiza pale imefika wasi lazima kusifika kama ni kusikika wani lazima kuwajibika amna kusikitika kabla struggle kukatika lazima kupatika kwa kituona tumefika ni Mombasa nilizaliwa hadi dini kajaliwa na lakilichopaliwa kila mstari umekaliwa bado sijachoka kuangaika sijachoka kumakinika kijana napata shika kwa sana kutatizika na ikazania kuzidi kungangania ikibidi kupigania haso zaidi kabla kwenda Tanzania. Kila wiki bila pay mina.